Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni, katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Joel Aita, mfanyi biashara katika nchi ya Uganda, ni mmoja wa wanaume wa kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambaye nimesikia wamekubali kujituma katika chumba cha upasuaji ili kufanyiwa vasectomy. Katika nchi ya Twitter yake, Joel alielezea kwa undani sababu zake za kuchagua kupanga uzazi kupitia vasectomy na mbona yeye apange uzazi na si mke wake, kwani inaaminiwa kwamba wanawake ndio wenye kupanga uzazi. Joel alielezea kwamba aliamua kupanga uzazi ili aweze kuwapa wanawe watano malezi bora na kuzidisha kwamba wanaume pia wanapaswa kuchukua hatua za upangaji uzazi na kwamba malezi bora kwa wanao utapatikana tu kwa nambari unayoweza kulea. Aliongeza kwamba ukitaka elimu bora kwa wanao lazima wawe katika shule nzuri yenye malipo ya juu. Alisema yeye anaweza kuwashughulikia watoto wake watano, mwingine anaweza 10 au wachache, na huo ni msimamo wake. Awali tulimuona msanii wa Kenya Kevin Bahati akipinga vikali shughuli zima ya vasectomy na kusema kwamba yeye anataka watoto wengi kwani anaweza kuwalea. Ni hayo tu kwa sasa, tafadhali subscribe, click hiyo kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikiupload video mpya na usisahau kulike video hii. Kwa heri.